met hivi sasa kunaendelea namna gani? Manake tumeona maeneo mengi tayari shughuli ya kupiga kura imekamilika, na hapo kwako tunaona watu wanadondoa dondoa pale. Sijui ni yapi ambayo yatakuwa yanaendelea kwa sasa. Naam, zingalipokuwa ni maneno na kura. Tuzingalipokuwa mahali hapa. Lakini jinsi inavyoonekana, wapigaji kura vijana wa maeneo ya Kakamega hawajashiriki kwa maneno ya kura, ni kama watu wameshiriki maneno ya ngono. Kwa sababu takwimu ya mipira ya mchezo huu wa ngono una alo bado tukiwa katika bado niko hili swala mtazamaji, si waje nionyeshe takwimu kundravi. Unanipata? Kuna takwimu ya mchezo ya mipira hii.